Baby man, really, give this unity, mommy. Make it up, man. Hey, we can't come anywhere, car. Ah. Thank you, Jamaz. Ai, ulikuwa unataka kuja kwa nyumba yangu? Ai bro, leo hata mimi niko na friendly match bana. Nikalipa vizuri, nikajitayarisha, nikapiga zoezi pale. Nikakuwa niko strong, niko tayari. Ai. Eh? Na umetembea haraka? Ah, nimejidiri nitembea haraka haraka. Unasema aje? Wewe ni nani mko naongea naye? Ah, ni client alikuwa amenipigia simu. Si tutafika tu kwa nyumba. Hai, nilikuwa nataka kitu different waje. Kitu tofauti. Kama gani? Nilikuwa nataka kitu tofauti. Huko naona place venye iko issue. Nataka kitu tofauti. Lakini hata hapa kukae ni kusee. Kwani vile ni kwa pori. Yaani uoga kwa doors. Hebu kwanza twende. Kiasi baby, kuna simu hapa. Oh, sawa, acha mimi nitangulie. Si utanipata nikotapa. Sawa, utanipia tu. Sawa, haina shida.